date 18 mwezi wa 11 nilitoka kwa nyumba nikafika hosi, ilikuwa saa 10. Nikishafika hosi nilipimwa pia nimefunguka na nikaambiwa nimefunguka 9. Alafu kisha wakaniweka maji. Then mom juu kuna vitu alikuwa ameendea zinahitajikanga, nikakuja akaniletea akaenda home. So akienda home, nilipotaka kupush mtoto alindunga shindano ya mgongo. Wakindunga shindano ya mgongo uchungu ilisha kabisa. Wakapigia mom simu wakamwambia kuja assign papers ndivyo niende CS. So mom juu kulikuwa late, ilikuwa saa 1 kuweza kukuja. Sasa wakasign wakanipeleka CS. Nikisha toka CS, nilitoka na mtoto na wakanipeleka kwa maternity ward. Saa huko nilinyonyesha mtoto wangu. Ikifika saa 8 walimchukua wakasema kuna vipimo wanataka kumpima. So mimi nikawaambia mchukueni muende mumpime. After 30 minutes wakakuja wakaniambia mtoto amepoteza fahamu. Nikauliza nako wapi? Wakaniambia wakikaa hivyo kuna place wanapelekangwa. Na nasa akatoka kwa ward akaenda. So the next day asubuhi 6 mama date 19 6 mama kakuja. Mam kukuja alinipata na akaniuliza mtoto wako wapi. So daktari mwenye alikuwa hapo akamwambia niambie akaniambia mimi mtoto wako akaniambia niambie mam vizuri mtoto wako wapi. So kabla niongea akamwambia mtoto nilipata mtoto kama amechoka. Na mimi nilikuwa nanyonyesha mtoto. So nikaambia huyu daktari aache kumdanganya. Juu mimi nilinyonyesha mtoto. So kutoka hapo mimi sikuona mtoto tena. Mam akasema aonyeshwe body ya kuonyeshwa hadi mwili. Akasema maleso zenye zilikuwa zimemfunika nazo ziko wapi? Akasema zote walimpeleka kwenye wanapelekwanga na wakaeka acid. After mama ameshatoka akaenda akarudi home, mimi waliniletea birth notification. Na hiyo birth notification walikuwa wameandika nilizaa mtoto kama amepass. Na ni uongo hiyo, mtoto wangu alikuwa uhai. So mimi nataka mimi mtoto wangu mnirudishie mtoto. Kwa sababu si hakuna venye naweza kuwa nikiponya kidonda na sina mtoto. Nilikuwa tu naona atapata mtoto na atulie na aendelee na shule. Tulikuwa tuna ID ipo. Akimaliza kuzaa hiyo mtoto miezi 6 arudi shule. Sasa naona sasa hiyo mambo imeharibika kabisa. Mimi naomba serikali inisaidie nimpate hata akiwa amekufa nimuone nimzike. Hivyo tu. Twa muthima nituonire ni akinyitie kahinda ga kugia kana. Na nituahotire nituonire heno huthu kana kauga koroni ga kuirire nda. Na tuamurora tukiona ndangihota guthie na mbere na ge kana kawaida na agitwarwo thita o muthenya o ucio atwarwo ni ndagitari ni arutire kana gakuite ka mudurume kana kau ni gakioirwo na nionirio muiritu ucio na agitikira nima ni gakuite na agitwarwo mocari riu thutha uguo ni gukite ngucanio eroiga ati mwana aciarirwo muoyo no kuringana na rekodi citu na kuringana na uria murwaru ucio okire ni ironania wega kuma kiambiriria okire atekuigua kana agithie kenda yake tukimuthima tukiona ni makana gatiri muoyo agitwarwo thieta akigia kana atari muoyo na akiwetwarwo mocari no ni ambire kuonio nyina wa kana na agitikira ati ni makana ni gakuite ni raithi agikorwo mundu uri muiritu thina uri naguo ndagikeno ni kuhota gwitikira ati ndahotire kuinuka na mwana gutiri hindi anengerirwo mwana angiahotire kuongithia na ni raithi agikorwo macio ni meciria make maramuthumbura ni undu wa wetereri uri ari naguo nyina wa mwana ni onirio mwana ucio mbere ya twaritwo mocari na agitikira kuu gutiri hindi kuonanir undu ucio wonekire utari undu wa kawaida o uria twikaga maundu-ini o twikire uria twikaga hindi iria gikota kiu kiahanika muthenya wa ira ni ndira huriirwo thimu ndirerwo kwi mwana uciarĩtwo ni kairĩtu ka mĩaka 17 kũrĩa Thika level 5 mweri 18 wa
ikumi na umwe na mwana ucio atwikire ni akua no nyina ndonirio mwiri ucio kwoguo nyina wa kana kau yani kairitu kukame kai 10 na mugwanja ni kari na guo ya gwiciria mwana wake nwaga kuhithwa hithirwo tondu mwana aciarirwo na njira ya guthinjwo akirira wega na akionga na nethia na mbere na kuonga no at some point agiuka agitio mwana akirwo ate athie mwana akarorwo ni dagitari kuma hindi akirwo mwana ari ni aga hinya kwero mwana ni aga hinya cokire akiaga mwana wake ndari onio mwana eku na ndamenyire ni kigiathie na mbere hari mwana kwoguo kuri na guoya tutijimenya ni kiki ngikorwo gigithie na mbere thika level 5 no tureciria thigari na andu aria mekaga investigations ni mekuhota kufuatirira uhoro.